Unajua ni kwenye hii kesi ya polisi. Sasa unajua na wao ni majaji tu na nini na wao. Ndio tiwa. Mtajua tu wewe kutafanya wasi tutafute tena. Na chamba ni jaji. Eh, hey, haki ya nani? Ati mimi najua sheria nyingi vijana nyingi. Aya, let's go. Aya. Ongoja kidogo. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Hello, good people. Welcome to our show on TNC Kenya. Welcome to our show. I'm the Ivano TV. Hi, guys. Welcome to our show. I'm Susan Chialedi. Thank you so much, Chialedi. Thank you so much, the Ivano TV. Thank you so much, TNC Kenya. Asante sana kwa kuweza kukuja hapa, kukubali mwito wangu. Kuna hii story na trend, guys, kuhusu OCS ambaye ameweza kushoot judge kwa vile ambavyo alirule kesi ya mke wake, unaona? So the reason why tuko hapa leo, nataka tu tuweze kuelezea Wakenya kidogo na tuweze pia kuwafafanulia, kwa sababu guys, hii ni mambo ya serikali, unaona? Mambo ya serikali, kumbuka, ni mambo ambayo iko na siri nyingi sana, unaona? So for those people who are watching this story for the first time, guys, there is this OCS by the name Kipruto. Kipruto alikuwa na mwanamke ama alikuwa na wife ambaye pia ni polisi. Unaona? Na kulingana na vile ambavyo inasemekana ya kwamba mke wake Kipruto alikuwa na mazoea ya kukula hongo. Alikuwa na mazoea ya kukula hongo. Na ni kama alijulikana na akawa anafuatwa, unaona? So alishikwangwa na hongo red-handed, akiwa amekula hongo kutoka kwa mtu fulani ya 1.9 million, unaona? Sasa nataka nimpeleke polepole ndio ili muweze kuelewa ni kwa nini bwana ya huyu mwenye kuchukuanga hongo, the reason why ameuliwa, na pia vile vile mjue ni kwa nini alishoot judge, unaona? So tuende tu polepole ndio ili tuweze kuelewa, unaona? Inasemekana baada ya huyo bibi yake kushikwa, alipelekangwa kotini na hiyo kesi ikasemekana ya kwamba atoke na bond. Alipotoka na bond, alienda akagonjeka ugonjwa wa kansa, kitu ambacho jaji hajawahi understand hadi wa leo. Na wakati wa court hearing hajakuwa kikuja kabisa. Unaona? Amekuwa tu akichezea polisi ama akichezea jaji, mchezo wa pata potea ama mchezo wa karata. Na leo ama zaidi ukipenda kwa sasa hivi, alikuja kuitika kotini akiwa amejifunga hizo mabandage ya kimaini hela nini, kansa ikiwa inamsiaga ama kansa ikiwa inamtafuna vilivyo. So jaji yeye mwenyewe aliangalia hivi akajua, huenda ikawa labda aliona labda anajifanya, unajua si hatujui, unaona? Chenye tu tunasema ni kwamba jaji baada ya kusikiza hiyo kesi ama kuwaona huyu mwanamke, jaji alisema ya kwamba umetutesa sana. Akasema ya kwanza ya kwamba bondi yake itupiliwe mbali. Unaona? Na jaji akasema baada ya kutupiliwa mbali atupwe korokoroni, kesi yake itasikizwa tarehe 27 June, unaona? Hiyo ni takriban wiki mbili peke yake angekaa ndani, unaona? Lakini kwa sababu bwana yake ni OCS, aliona ni kama amedhulumiwa yeye kama OCS. Kwa sababu ya nini? Yeye ni OCS na kama kawaida, hata kama bibi yake alifanya makosa, definitely hakuna mali ataenda, unaona? Na kwa sababu yeye ndio akona yeye na ni mgonjwa, in case atoroke, OCS ataulizwa. So, wakati ilisemekana alikuwa detained, hiyo information ililandi vibaya kwa masikio ya OCS, unaona? So, wakati jaji amemaliza hiyo ruling yake, akatoka akaenda kwa ofisi yake. Sijui kuliendaendaje, mzee alitafuta tu kinjianjia hapo hivyo, akachomoka akaenda paka kwa ile chemba yake na akaenda akamshoot pale, akamshoot. Na wakati mlio ya risasi ilisikika kwa police station, polisi wenye walikuwa pale wa prison pamoja na polisi wa kawaida walikimbia pale na wakaanza kumshambulia huyo OCS na marisasi, unaona?
na wakamuua hapo hapo. Na inasemekana kutokana na hiyo shooting askari wawili wamejeruhiwa. So as we speak right now, hospitalini tuko na majeruhi watatu, jaji na pia vile vile hawa askari wawili. Lakini OCS bwana ya huyu mkula hongo ama mla rushwa, yeye amekufa. Unaona, amekufa on the spot. Sasa hatujui jaji ameumia kiasi gani, unaona. So huyu jaji wetu inasemekana ya kwamba anaitwa Monica Kivuti, na inasemekana ya kwamba tumweke kwa maombi, kwa sababu my friend, hatujui hizo risasi zenye alipigwa zilifika namna gani, sababu wengine wanasema ni risasi ya mguu ya paja, wengine wanasema ni ya kifua na paja. Sasa hatujui, unaona, hatujui. So chenye tu tunafanya tu ni kupass information ndio muweze kuelewa ya kwamba polisi pia ni binadamu na pia jaji pia ni binadamu. Hii kesi inaifananisha na ile kesi ya ule kijana. Ule kijana, kumbuka, alipiga polisi, hakuwa polisi, hakukata polisi, alimpiga tu kwa sababu polisi alikuwa anamuitisha hongo. Na huyu ni polisi OCS mwenye namba, anaelewa sheria vizuri, bibi yake pia ni polisi, anaelewa sheria vizuri. Ilikuwa kuwaje wakati tu mtu anashikwa ama wakati mtu anajipata kwa shida, anagonjeka tu kaza all of a sudden? Does it make sense? It doesn't. Unaona? So this is the reason why we are here, guys. So welcome so much, guys. Tunawapenda sana. So ningependa muweze pia kuchangia pia ili tuweze kupata mawili matatu. Karibuni. Thank you so much, Jackson. You know, this is a historic cause. Misi jaisikia incident ingine. I think hii ndio nasikia ya kwanza. Sijui maybe kama nyinyi mmesikiza mtatuambia. Misi jaisikiza incident ingine imehappen hivi kwa koti. Especially sasa ujue huyu ni mtu mwenye, unajua sasa hata akiwa pale, yani alikuwa tu mtu wa kawaida. Hatungesema sasa alikuwa lai. Hakuwa anafaa kuingia in the court. Hakuwa hiyo gate ya court kuingia. Yeye sasa akiingia pale alikuwa tu achukuliwe tu kama mtu wa kawaida, cause hahudumii hiyo priest. Naona. So najaribu kuimagine mbona walimkubalisha aingie na gani? Or does it mean kuizi watu huwa hawaangaliwi wakiingia kotini? Me the time nilikuwa niwaienda kotini, tulikuwa tunaangaliwa. Although maybe it's, I think it's like 7 years ago. Maybe that time, you know, kulikuwa na insecurity. But sasa najaribu kujiuliza, okay, huyu ni magistrate na ni kotini. Na mwananchi wa kawaida, ha? Yani hii mauaji yani imekuwa too much, ha? Lakini kitu yenye inafanya hii mambo yani ni ile hakuna kufuatilia, cause pale kwa gate kunafaa kuwa watu wanasachiwa ukiingia pale. Hakuna ati ukiingia kotini ati wewe ni OCS ama ni nani. Wewe tu sasa ukiingia pale, hata kama kesi yako ni ya polisi ama ni nani, I think mtu anaingianga tu kama raia wa kawaida. Unaona? And kitu ya kwanza, it's sad, you know, kuona ina happen, hey, after the ruling. Yani ruling imewekwa after 2 weeks. Alafu anamshoot. That means huu ni mtu mwenye ana patience. Hata kama bibi yake alikuwa mgonjwa, that means hana patience, hana ile kugoja. Because alikuwa anafaa goje. Hata kama wamegoja hiyo time yote for 2 weeks, yani hiyo ilikuwa tu karibu sana. And acheni niwaambie kitu ingine, hii mambo ya hongo, hii buku la hongo, mapolisi, yani hiyo ni kitu yenye imekuwa Kenya for years and years. Awa mapolisi, yani like hawapatiangi watu amani. Kama hata ni mtu mwenye akona kabiashara kake kadogo, washakuja wamechukua hongo kwa barabara kila mahali. Ha? Vitu zingine kama hizi zinafanyika, hawezi kula hizo pesa na amani. They can't. Ha? Makesi, wakienda wengine ni warevi, mabibi zao ndio wao wagojwa. So hawezi kuwa na amani. Yeah, so for me, yani ni kitu imenistua sana, you know, to see this is happening in court in Kenya. Yeah, so guys, according to my own opinion, mimi nimejionea na macho, guys. Imagine mtu alikuwa mzima, mzima kabisa. Vile tu Lucy amesema, guys, wacheni niwaambie. Ukienda kwa koti kuna kuanga na mpaka senza. Kotini nini, security iko very tight. Mi hata nashindwa aliingia aje hapo na gun ama ni connection ilikuwa.
ama kuliendaje? Na polisi wenye wanasemekana walikuwa wa prison, mbona hawangeanza kushika au security guard wenye walikuanga huko? Mbona waliingia tu brrr, wakaanza tu kushoot pia wao? Yani Kenya saa hii, guys, yani mimi hata nimeshtuka. Mimi nimeona damu ile damu imemwagika hapo, guys. Damu ya mtu, imagine mtu anakufa on the spot. Na ulitoka kwa nyumba ukiwa mzima. Yani nimefikiria mpaka nikashindwa. Juu bado hiyo ni corruption. Waliingia aje kwa hiyo gate? Na ni gate iko na mpaka sensor. Unasachiwa, unapita tena, unaekelea simu hapo na hizo vitu zako. Lakini yeye mbona alipita hapo na gun? Wacheni niwaambie, hii Kenya, wenye pesa watabaki kuwa wenye pesa, maskini atabaki kuwa maskini, na corruption bado ndio itatawala Kenya na haitawaiisha, guys. Mimi mpaka nimelia, guys. Hiyo video, the video, it is very traumatizing, guys. Tulikuwa tunaiwatch tu hapa before tuingia kwa studio, guys. Tumeenda tukaiwatch kwanza. Yani damu imetiririka kutiririka. Risasi, unapigwa risasi tu unakufa on the spot. Mtu hakukuwa mgonjwa. Mtu hajafanya kitu, yani unaona tu. Yani sijui Kenya mahali tumefika, ni kama tu Kenya inaisha tu. Mimi hata sina mengi ya kusema, guys. Yeah, so guys, venye mmesikia, hii ni serious case. Mshaisikia ile kesi ni serious, jiko kwa mikono ya gava, guys. Yeah, na ni story yenye inafaa kufunza wengi lesson, and because kitu yenye watu wengi hawajui, sheria inakuanga kama upanga, guys. Chesikia upanga, sheria inakuanga kama upanga, and another thing, sheria haijuangi mtu ukiwa kwa any condition. Unaweza kuwa uko mgonjwa, unaweza kuwa uko sawa, sheria Sema. Yeah, sorry guys. So, unaonanga sheria ni sheria. Kuna hawa wanawake, for example, wenye ushikwa wanapelekwa Lang'ata, mtu akiwa na mimba, unaona ameshikwa tu na pingu, amepelekwa maternity kwa tua kwa pingu. Unaona tu amepelekwa hata cell ndani akiwa na katoto kadogo na ametoka kuzaa. Inakuanga like sheria haijuangi. Huyu mwanamke, bwanake alikuwa anasema that alikuwa amepitia kansa, alikuwa amengojeka. Kitu yenye iko, hata ukuwe mgonjwa aje, wanahitajingi ufike kotini. Unaonanga hata mtu ako kwa ward lakini bado ana kesi. Sheria haitakangi any excuses, guys. Haitakangi. And another thing, I guess, huu jamaa aliona because mimi ni OCS, sisi ni watu tumejulikana kwa serikali, maybe tunaweza ignore hii mambo na koti, tunaweza songesha. Kitu yenye, guys, sheria haijuangi. Unaonanga kama majaji, guys. Kuna huyu judge anaitwa, huyu judge alirulingi ile kesi ya Joy. Huyo judge alimaliza kumaliza hiyo kesi hivi na akalia. Kitu yenye majaji wengi hata alisemanga kwa interview yake ni kitu majaji wengi hufanya. Manake ile vile like ile opinion ya like jibu ya mwisho wanapeananga pale. Ama ile kufunga kesi, ile uamuzi wanapeananga pale ni kitu pia wao wenyewe hawataki. Ni kitu yenye imepitishwa kama sheria na lazima ifuatwe. So usipoenda kotini because uko mgonjwa, hata judge haezi kuelewa because ile kitu iko pale na lazima itimizwe. Ni sad thing imefanyika, guys, but tunaomba tu Mungu aingilie kati, manake ni serikali kwa serikali. Sasa tutafanya aje? Hiyo ni serikali kwa serikali, iko pale, ndio imehusika pale, ni mambo ya serikali. Mwenye amepigwa risasi ni serikali, mwenye amepigana ni serikali. So ni kuacha tu serikali deal na hii mambo, guys. Yeah. Yeah, thank you so much, Susan, for your view. Thank you so much, TNC Kenya, for your view also. Ivano, asante sana kwa kuweza pia vile vile kutupatia pia maoni yako. Yes, guys, kama vile ambavyo mmesikia Susan amesema, hii ni mambo ya serikali na unajua huyu OCS amesoma law zote za kisheria, anajua kila kitu. Manake hao ndio watu ambao wanga wana enforce law. Unaona, those are
are law enforcers, unaona. So unapoona mtu my friend bibi yake ameshikwa, labda waliangalia wakaona hiyo kesi ni kubwa, ndio kwa maana wakutaka, because ukiangalia OCS ni mtu ambaye alikuwa anapenda familia yake sana. Ni mtu alikuwa anapenda familia yake sana. Na kwa wale watu ambao mnapenda mafilamu, nini ma movies, mumeona movie nyingi kama ile ya Law Abiding Citizen, ule mzee alitende wangu alitende wangu unyama na jaji, unaona? Na hakufurahia ruling ya jaji. Unaona? So huyu jamaa aliamuanga kufanya revenge, unaona? Hadi akaenda kalipua jaji. Na baadaye, hata baada ya kulipua jaji, alilipua jaji akiwa jela, alifanya makosa, akashikwa, akaekwa ndani. Alikuwa anatokanga usiku anaenda na huwa watu anarudi kwa jela, unaona? Anaenda na huwa jaji anarudi kwa jela. So ikafuatiliwa akajulikananga, unaona? So chenye mimi naweza nikawaambia, guys, please, askari wetu pia nyinyi ni binadamu kama sisi, hata sisi pia ni binadamu kama nyinyi, unaona? Kenya, wacha nikuambie, kama umefanya makosa kubwa, my friend, unataka kufungwa jela, kama hauna hongo, wacha nikuambie, utaumia. Lakini wakati uko na hongo na unaona kabisa kabisa maisha yako inaenda mahali pabaya, alafu toa hiyo hongo, ndio unajuanga Kenya ni nzuri. Lakini corruption ni kitu mbaya sana, ndio uanga inarudisha nchi yetu ya nyuma, unaona? Hata ingawaje ni mzuri wakati ni wewe inasaidia, lakini kama ni mtu mwingine, my friend, unajua unaweza kuwa labda umekosewa na mtu, unahitaji justice, lakini kwa sababu mtu mwingine ako na pesa kukushinda, huyo mtu ndiye atapata justice, na wewe labda yeye ndiye alikosa, wewe ukukosa, unaona? Kwa sababu alitumia pesa. Kwa hivyo polisi uwanga wanafanyiwa investigation na polisi wenzao, unaona? Na ndio maana umeona hata kwa traffic polisi wanga wanafumaniwa na askari wale wa kuwashika wale, na wanawapeleka direct paka kotini. Pale hakunanga nini ama nini, polisi akafai kuchukua hongo, unaona? Polisi afai kuchukua hongo, lakini akishikwa akichukua hongo anaendanga na hukumiwa, na pia kazi yake hata inakatika, unaona? Kwa sababu in Kenya, wacha nikwambie, watu wengi sana sasa hivi wamekuwa denied justice kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hongo, unaona? Kwa hivyo huyu jaji labda uende ikawa hata labda yeye kwao, wakati alikuwa na grow, labda familia yake ilidhulumiwangwa, na alisoma na bidii sana, akasema anataka kusoma akuwe jaji, ndio siku moja hawe anapigania wanyonge. So mtu yoyote mwenye anakula corruption, my friend, yatakuwa jaji na atakuwa na deal na watu kama hao, unaona? Na labda uende ikawa labda hii kesi ya huyu OCS mke wake, labda alichukulia tu kama vile ni justice anapeana, kwa sababu my friend, kama huyo madamu alichukua 1.9 million hongo, ni watu wengine wangapi wenye amekuwa kichukua mamilioni kama hiyo? Unaona? Tutajua tu baadaye, tutakuja kujua ni kesi gani hii yenye nambayo, ama ni mtu mgani huyu alimpeanga hiyo hongo, na alikuwa anampatia hiyo hongo afunikie nini, unaona? Afunikie nini, unaona? Because huku nje hata, guys, tumeona hata kesi nyingi sana. Imagine mtu anakunajisia hata mtoto wako mdogo, na juu ni milionea kwa na pesa, kesi inaenda mbele, madaktari wametoa mpaka wametoa mpaka ile vipimo ya kuonyesha kwamba ni kweli mtoto aliathirika. Lakini mtu anapoenda kotini nakuta mtu anahongana, anawachiliwa. So machozi ya huyo mama, nibu niambie, machozi ya huyo mama kama ni mtu anapiga magoti anaomba Mungu ampiganie, alafu akuja ampiganie mpaka kitu ifanyike venye imefanyikia huyu OCS. Sasa tena anaenda kushuti tena jaji tena. That is very wrong. Hapo mzee hapo hakufanya vizuri, hata ingawaje sasa hivi hatuwezi tukamlaumu. Manake ashakufa, unaona? Kwa sababu yeye alikuwa anajaribu kusema maisha ya bibi yake, na sasa ameuwasen kabisa, ameuwasen sasa. Sasa amekufa, watoto wenye alikuwa anapigania pia amewaacha. So it is so painful, guys. So as we speak right now, tunaombea tu jaji mzee aweze kutoka katika hospitalini, ama isikue labda hizo marisasi alipigwa zisikue zimemuumiza sana, unaona?
Kwa sababu my friend, huyu ni wale watu ambao wanapiganianga haki za wanyonge. Unaona? Huyu ni mtu ambaye atakuambia tu my friend, wewe uko wrong na huyu uko right. Unaona? Kuna wale majaji ambao wanajaji kesi kama Solomon. Solomon alikuwa na akili nyingi sana. So hata huku nje kuna jaji kama hao ambao wanaangalia tu situation namna hii. Hata wahitaji hata investigation, una judge based on venye anaona. Manake akona wisdom. So what we need in this world ni watu wenye wakona wisdom. Na wale majaji ambao labda wanafunganga watu bila makosa, ama unakuta wanafunga mtu tu. Kesi hata unakuta labda hata mtu hajakosa lakini unakuta umemfunga. Tunawaombea pia hata wao pia Mungu waonekanie pia. Kwa sababu my friend, kusoma ndio kuwe judge my friend is not easy. Alafu wakati unafika pale unakuta badala ya usaidie watu unakuta unawadhulumu. So pia majaji kama hao pia lazima pia vile vile tuweze kuwaombea na tuambie tu Mwenyezi Mungu aonekanie waweze kufunga macho na waweze kuserve Kenya. So thank you so much guys for listening. Hebu tusikie pia maoni ya hawa kidogo. Yes. Tukimalizia. Thank you so much Jackson. Miss Fikili kuna kitu kingine nitasema. Yeah, but thank you so much guys for being part of, you know, this team. Tunawapenda sana na acheni tuendelee tu kuelimishana. Just drop your comment pia. Unaweza tuambia hapo chini maoni yako ni gani? Do you think saizi Kenya kuna security? Kuzi, yani kuwana, yani kama inafanyika kwa koti, ha? Hakuna mahali mtu haezi uliwa. Mahali watu wanafaa kuwa wana hizo kama ni gun, unafanyiwa check. You know, pale ni mahali kuna watu wengi, watu kama sababu wataenda tu waingie mahali kama pale na wafanye kitu kama hiyo. So that means, yani, kwa hizi ofisi za serikali, watu wenye tu wanaendaga, yani, wanafanyanga tu hivi, hawashughuliki. Ha? Na pia, maybe inaweza kuwa ni corruption, hiyo gun maybe ilikuwa imeingia huko before, you never know. So, guys, just drop your comment, mtuambie maoni yenu. Yeah, Ivana. Yeah, so guys, mimi akinaweza sema my sincere condolences to the family na pia tuombe judge at least aweze kupona kwa sababu yeye hakuna makosa. Alafu kitu ingine guys, maswali yenye tunafaa kujiuliza ni hizi pesa zilikuwa za nini? Hizo pesa ni mingi sana guys. Imagine una mtu mmoja tu, mtu mmoja unapewa 1.9 million. Hizo pesa ni za nini? Kumaanisha hata mtu atatumwa aende auwe Jackson apewe pesa mingi sana. Eh? So guys, kama hapo ni kwa serikali na kama hapo ni kotini, koti kubwa, yenye tunafaa kujiuliza. Yes? Yes? Yeah, so guys, tukimalizia nimekumbuka, kuna story ingine nimekumbuka inafanana na hii story imefanyika kabisa. Kuna hii story li trending ya last week, but one ya Black American. Huyu mwanaume Black American pia ni askari na mtoto wake aliuliwa na askari mwenzake. Alikuwa na katoto kasichana na kakashukiwa kakuliwa na askari mwenzake. Wakisema huyo mtoto amepatikana kwa hizi kundi mbaya mbaya, yani magangsta hivo. Wakapatikana kwa hizo vitu na yule mtoto wake alikuwa kwa kundi ambayo ilikuwa tisho kwa hao askari, kwa hao maaskari wengine. So mtoto wake akaweza kushutiwa na hawakuwa wanajua kama ni mtoto wa askari mwenzao. So wakamuua. Venye walikuwa wanaendelea kotini. Huyu askari akaona ni kama justice haiendi according to his way. Ama like justice haifanyiki according to venye ya anataka since mtoto wake na ni mtoto wa kipekee msichana already ameuliwa. So kenye kilifanyika, huyu askari alikasirika na akaanza search ya kujua askari mwenzao anaishingi wapi, wako na watoto wangapi. Akafuata hadi akajua familia na venye alijua familia akaenda akaua firstborn wa huyu askari. Huyu askari mwenye aliua mtoto wake, akaenda pia akaua mtoto wake, lakini yeye aliua mtoto kijana. Juu aliona ni kama justice, yani haifanyiki venye alikuwa anafanyia, anataka yeye mwenyewe according to yeye. So guys, kinyanajaribu kusema ni, mambo ufanyika.
Na hizi mambo zikifanyika aswa zikipata watu wako kwa serikali huwa zinawapiga kama show. Wanaonanga ni kama movie, ni kama drama. Juu watu wako kwa serikali, especially hiyo serikali, wamezoea nothing like can shake them. Wamezoea anything yenye wanataka inaweza fanyika. Forgetting that kuna sheria. Wanaonanga ni kama hakuna sheria lakini iko. Okay? Sorry, venye huyu alienda akaua mtoto wa mwenzake ndo wa revenge, ndo nayo hii kakuja kafanyika leo Kenya. Huyu akaweza kuua judge because aliona ni kama judge ana rule venye ya ataki since wao ni askari. Ndio, so wenye tumeona hii kitu inafaa tujue that sheria inakuanga sheria. Na ikifika kotini guys, ukisimama ile side ya kotini, hawajuangi wewe ni askari, wewe ni hata tuliona ma president walikuwa wamepelekwa egg. Hawajuangi wewe ni nani, wewe ni askari, wewe sijui ni nini. Huwa wanajudge according to sheria. Na ni kama huyo CS aliona ni kama bibi yake ataenda kufungwa na ni mgonjwa, bibi yake ataitishwa bond kubwa na ni mgonjwa, hawana pesa, vitu kama hizo. So according to asira, mnajua kitu kingine guys, asira inafanyanga mtu afanye vitu zenye wengine hawatani kabisa. Unaweza kuwa na asira mtu akuangalie hivi aone, eh, huyu anakuanga mtu mzuri kabisa. Lakini asira ifanye uende kitu yenye utaki. Okay, maybe huyu askari alikuwa the best OCS kwa kambi yao, lakini due to asira alipitia wakaweza kufanya kile kitendo. So tuombee tu family, tuombee like Mungu awasaidie na everything ikuwe fine. Ni asira guys. Yeah. Okay, thank you so much Susan Chaledi. Guys, to add on what my friend has just said, ni ya kwamba wote wenye wanakulanga pesa ya mtu, unajua unakula pesa ya mtu ya ni pesa yenye yani hujachokea, ujue hiyo pesa at the end of the day utailipia. Ndio maana unaona watu wanakuja, magonjwa zinakuja zinashika mtu, unatumia mamilioni ya pesa, unaanza kusema oh, ulirogwa au kurogwa. Unaona, mimi naambianga watu hivi, fanyia mtu ile kitu yenye ungetaka wewe kufanyiwa. Lakini usiwahi fanyia mtu ile kitu yenye wewe mwenyewe uwezi taka kufanyiwa. And again guys, saa zingine mimi nasemanga you just forgive and forget. Yes, mtu amepatikana na makosa. Mnakaa tu chini, mnaelewana. Sio mambo ya kuitisha pesa mingi. Na at the end of the day, hiyo kitu inakukost. Tafadhali wa Kenya, mujue our Kenya is not safe. Let us pray for our country. Na tuombe pia awa watu wenye wanaturul. Kwa sababu kama hiyo ni serikali mzima, ile mzito mzito imefanya hivyo. Na je, sisi wenye sisi ukweli tuko wapi sisi? Sasa sisi tuko wapi? So mimi sina mengi. Hii story guys, mimi hata nilikuwa nimeshtuka mimi si, kwa sababu sijawahi ona hivyo tena. Mimi nimeona ni kama imetimia tu, ni kama dunia inaisha. Nyinyi hamjaona hiyo video guys? Hiyo video imagine unasikia tu shoot. Yaani tuseme tu akashutiwa, alafu polisi wengine wakatoka from nowhere, wa prison wakatoka from nowhere, wakaanza kushutiana. Ni kama ile imeandikwa kwa Bible ati inji zitaanza kupigana, watu wataanza kupigana wao kwa wenyewe. Ni, yani nimeona ni kama dunia imeisha. Eh? Wao unacheza na kotini. Nyinyi, maybe nyinyi amuelewi. Amuelewi na hii kitu. Sijui kama Jackson utarudia tena tukimalizia what happened, ni nini na nini imehappen, ni nani na nani. At least urudia kwa, because naona watu wengine wana join saa hii. Yeah, thank you so much Ivano. For those people who are joining right now guys, mambo imeweza kuchemuka. Kipruto ameweza kuanga kunini, ameweza kushoot judge. Alikuwa na intention ya kumwangamiza, lakini by the grace of God judge hakuweza kukufa kwa sababu risasi yenye alishoot haikulenga mahali alikuwa na expect. Wengine unasema judge sasa hivi yako na majeraha mawili, moja ya kifua, ingine ya paja, lakini hatujui, unaona.
wengine wanasema ni apaja peke yake, we don't know, but as we speak right now ako hospitalini ana fight na maisha yake, unaona, anapigania maisha yake, unaona. So guys, katika hiyo harakati, the reason why huyu askari afanya hivyo, huyu mke wake alikuwa askari pia, na inasemekana wakati wake alikuwa mtu wa hongo sana, alikuwa anakulanga hongo sana, na polisi wa kupambana na corruption walifikiwa na malalamishi ya huyo bibi yake. So wakaamua kumwekea trap, na hiyo trap walimwekea, alishikwa red handed kama amepokea hongo ya 1.9 million, unaona. So alipelekwa hospitali nini kotini, na baada ya kupelekwa kotini alitoka na bill, unaona, kwa sababu kesi yake bado ilikuwa inaendelea. Lakini sasa tangu sasa atoke na bill, amekuwa akiitwa hearing lakini hajakuwa kienda. Bwanake amekuwa akipeana excuse ya kwamba bibi yake ni mgonjwa, ako na kansa, unaona. Judge alikuwa na expect bibi yake aende wamuone, wamuobserve, waone kama wao wenyewe confirm kweli ako na kansa. Lakini sasa wao walikuwa namficha tu kwa nyumbani, wanakuja tu kumwambia judge ako na kansa, ako na kansa. Sasa so, judge alikuwa amechoka. Sasa so, judge alikuwa amepeana warning aletwe kotini. So alikuwa amepelekwa kotini sasa akiwa amefungwa uso nini, mabandage nini, sababu ya inhaler nini, yani alikuwa anaonekana ni kama mwenye kansa inamaliza, yani imebaki tu kidogo hata aende, unaona. So judge aliangalia hivi, sijui alifikiria nini, manake ni judge. Kwa hivyo chenye alifanya, alisema bond itolewe, itupiliwe mbali, na mke wake afungwe, awekwe cell, unaona. Kesi yake itasikizwa tarehe 27 June, of which angekaa kwa cell wiki mbili. Mimi niko na hakika huyo jaji alikuwa labda anataka waende wampime wenyewe, wa confirm kama ni kweli ako na kansa, ndio akati ata rule tarehe 27 atajua vile atafanya. Yani like she wanted that so that she can know whether atasamehewa ama atafungwa kidogo, kwa sababu huwezi funga mgonjwa, unanielewa, na kansa. So ni kama bwana yake ni kama alijua ya kwamba ni plan tu amekuanga tu nayo, ya kwamba bibi yake yako na kansa na ni uongo, unaona. So ndio kwa maana alipanic, alipanic, akaona ni kama jaji amemtendea unyama. So hapo ndipo na ambapo aliamua kuenda paka kwa chemba ya jaji, akaenda akamhanda, akachomua bunduki na akaanza kumshoot, unaona. Polisi wenye walikuwa kwa hiyo area ukasikia shootings ni nini, wakakimbia, polisi wa prison na polisi pia wa kawaida wakaenda pale na wakaanza kumiminia pia huyo OCS marisasi, na OCS alimiminiwa marisasi na yeye pia alikuwa anajaribu pia kushoot shoot hata yeye auwe mtu. So yeye aliuliwa on the spot, lakini yeye alijeruhi askari wengine wawili. So as we speak right now, government ya Kenya sasa hivi iko na majeraha watatu hospitalini, askari wawili na judge. Sijui kama mnanipata, I hope mmenipata vizuri. So sasa hivi guys, hizo ndio story ambazo ziko kwa meza, tumeonelea tuwaletee for those people ambao hamjaelewa. I hope kwa sasa mmeweza kuelewa. So tunawaomba guys, tafadhali muweze kuacha maoni yenu hapo hivyo kwa comment section, we will be answering them. Please tusikie pia hata nyinyi mko na maoni yapi ya kusema. Je, kama ingekuwa ni wewe, ungetetea mke wako? Kwa sababu this is love. This man has died because of love. Lakini kisheria akona makosa, lakini amepigania bibi yake mpaka dakika ya mwisho. Ni watu wangapi hapa wenye wanaweza pigania mabibi zao hadi dakika ya mwisho? Ni wangapi? So please guys, tafadhali please leave your comment there. Don't forget to subscribe to the Ivano TV. Don't forget to subscribe to Susan Chaledi, and don't forget to subscribe to TNC Kenya guys. Thank you so much guys. Until next time, God bless you. Mbarikiwe sana, sana, sana. Bye.